naitwa James Matola wa Baresa Food Products Limited, Azam Ice Cream. Kwa mara nyingine tena katika msimu huu wa sikukuu tumewaletea bidhaa mbili mpya. Tumewaletea ice lolly ya embe sorbet. Ice lolly hii ya embe sorbet ni embe asilia kabisa zinazopatikana hapa hapa nchini Tanzania. Lakini pia tumewaletea ice cream mpya super mini Balkon. Ni ladha ile ile ya Balkon kubwa ila hii ni ndogo yake na bei pia imepungua. Baresa Food Products Limited upande wa ice cream tunatoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa wateja wetu wote wa ndani na nje ya nchi. Kutupa support katika ice lolly yetu ya ukwaju, tunaomba pia waendelee kutupa support katika bidhaa zetu hizi mpya ya mini Balkon pamoja na embe sorbet. Tunawatakia kila la heri katika msimu huu wa sikukuu na sherehe njema za mwaka mpya 2020. Endeleeni kutumia bidhaa za nyumbani kutoka Baresa Food Products Limited. Asanteni sana.